simulifuta mulifuta now mavezinilikwambaudiletizo messages hata wewe actually now I'm taking it far from here now skizeni leta key haraka leta key I'm going to use yours ingiapa ingiapo nani leta simu ingia ndani kwani wewe tunaenda naye ingiapo ofisa ingiapo nani ingiapo nani ingiapo sasa tuone sasa hey ofisa kwani tunaenda ingiapo usitupeleke kwa station tuzieni hapo hey usitupeleke kwa station tena waonyeshe ndio sasa time waliniletea food na hii food yenye waliniletea very weird foodstuffs. Kuna kutoa wameniletea vitu hata sijawahi kula. Mimi najua nimekula food type mingi sana lakini sijakula that kind. Kuna kutoa wameniletea liquid something iko colored like greenish weird things, and then kuna time waliniletea nyama, sikujua ni nyama ya nini but ilikuwa weird. Yes, hello my True K family, thank you for tuning in once again. This is Director J, your DR. Na watu wasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. It is another wonderful and beautiful day ambayo Mungu ameweza kutubariki. Katupatia another opportunity kujuana, kufanya whatever we have to do. Finance bill manzina sikia inakuwa released kesho. Lazima sisi wote tuungane pamoja, sisi ma YouTuber, sisi wa Kenya. Wakenya wote ili tupea twende tukavote vote ambayo itakao tuprotect sisi. Na mimi kama True K inasema no. Hata kama itapitishwa vingine, mimi nasema no. Kwa sababu siku zote lazima tuangalie mwananchi. Ndio kuna advantages mingi ziko pale kwa serikali ambao vile wanasema sijui kuna nini na nini. Lakini ni advantage kwao, sio kwetu. Anyway, apart from that, I think you've already seen the title. And you can judge from the title. Guys, let me welcome my guy hapa, Mr. Mwangi. Karibu sana. First of all, I'm not okay with you coming here. And I've told you several times, but you insisted to come. I had to come. Hata kama nimepitia pain, lakini I had to be here. Kuna kitu imekuwa ikinisumbua, nimekuwa nikiona videos vile kunaendelea, and then mara anga the nini the officer mwenye alini rescue mwenye alikuwa anang'ana na kesi mara ati amefutwa kazi. You're not okay you're not ready for that sir. Siwezi kuwa sawa until I know what is happening. Siwezi kaa vizuri nikijua nikifikiria vile huyo nani amejaribu kunisaidia alafu sasa unasahau vile daktari alisema. Mr. Mwangi, can't you see you're risking yourself coming here? My people, mimi unajua mimi sitaki mnitupie mawe. I did not call Mr. Mwangi here. I did not do that. Why? Because I know very well that he is not yet fine. From the doctor's report, he still needs a bed rest. But I feel okay. Okay. Now, what brought you here? Because you're risking your life, man. You're risking. You know, I risked mine kwenda kukutafuta. I feel I need to help this gentleman because najua kuna vitu zinaendelea huko deep down, even though hata kama najua wameiba pesa yangu yote. Imagine my bank account haina anything. Lakini I can try. I have connection. Na tunaweza jua vile tutarudisha huyo askari kwa kazi kwa sababu amenisaidia sana. Kama sio yeye hata sijui kama ningepatikana. And then nasikia story atianga amefutwa kazi, amesimamishwa. Alafu tena nasikia mara bibi yangu ameingililia mara sijui anga wanajua na aiyeyeye. Yes. There's a lot. Actually, kitu imetuma nikuje hapa ni juu nataka kuongea na wewe askari, nijue vile tunaweza saidiana. Siwezi kaa huko ndani na ule mtu mwenye alinisaidia wakati singeweza ameondolewa.
Unajua amesaidia watu wangapi wengine na atasaidia watu wangapi wengine. But uweze msaidie ukiwa mgonjo? Are you going to help him at least while you're still sick? At least I have some connections. Bro, how did you even manage to come here? How did you get here? Mwanaume si mwanaume unakaa hospitali kufanya nini? Mwanaume unafaa upone mbio urudi kazi. Ni sawa. But hizi miili bana sengine zinahitaji kupumzishwa. You've given. Daktari amekwambia pumzika mpaka wakati fulani. Wewe wakati una insist ujue wewe ndo unajaribia, wewe ndo unajiriskia. You're risking your life for that. Let's focus on what has brought me here. What is that? Nataka kuonana na huyo askari. So ndio nini ifanyike? Hizo akona pia ma stress zake. At least you can help each other. Have you tried to call him? Sina namba yake. Wewe ndio uko naye. Ndio maana nimekutafuta. So, right now ukimtafuta. Mr. Mosh, unajua mimi ningekuomba sana ungeangalia help yako. Ni ya maana sana. Kwa sababu saa hizi ndio utaanza kupambana na makesi. Hesabu ya ninafanya hata sio health yangu. Yeye ndio amenisaidia. Amekuwa akisaidia watu wangapi? Alafu sasa hii opportunity yenye hii hapa vile amefutwa kazi ni kumaanisha kuna kitu inaendelea huko ndani mbaya. Na yeye akiwa yeye ndio anaweza simamisha. Kama aling'ang'ana hadi akajua mali niko, unajua amesaidia watu wangapi wengine? Okay. Chani mpigie watu simu. Watu kama hawa, watu hao watu wazuri wazuri sijui wanaone wangu wa nini. But there is something fishy going on there. Mm-hmm. Between your wife? Is it your wife or my your ex-wife? I don't have a wife, I just have children. She's my baby mama, not my wife. Mm. Yes. Nyamazishie huko watu wanapiga kelele. Habari yako? Officer? Yes, ni safari yako? Mzuri sana, uko aje? Niko mzuri. Umekuwa around umekuwa aje? Mimi niko mzuri, kuna nani? Kungangana tu. Okay. How's the report from above? Bado but sura zote na kuna venye nita na nini kesi. Uangalie kama wanaweza ni reinstate. Okay. There's a guy here looking for you. I think naweza pia tu simu umsikie ni nani. So. Hello officer, how are you? Mzuri sana. Ni Mr. Mwangi. Sijui kama unakumbuka Mr. Mwangi. Mwangi, the guy that you rescued. Oh, huyo. Yeah. Exactly. So, what I want, I want us to talk and then we know how we can fix things, because I know maybe we can fix things. Tujue kama tunaweza saidiana urudi kazi. Okay, can I see you? Can you come to the office? Are you busy? Ni kama niko busy kidogo. Mm-hmm. Yeah. Then kama I will try and fix and at least come, and we will not take a long time. Just a few minutes. Oh, what are you doing after 5 minutes, Mambi? Okay. Officer? Amakata. Okay. I know, Mr. Mwangi, you are a kind person, eh? I know. I've seen a lot of your moves. The way you kept on saying, like, your daughter, your wife, your kids, and nini, blah, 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 is of it is what. I've seen the way you've tried to protect them. I know right now, nobody likes to sleep in the hospital or maybe stay at home. But sometimes situation huwa inalazimisha mtu anafanya hivyo, bro. You need to react. Sometimes you need to take your time and I have to. You see, let me tell you something. You see when the society gets a good person and then something bad happens, you don't know if it will ever get
such kind of a person. So you have to stand with such kind of people for the society to grow and to continue having so good people like them. Because I know he's mentoring even some people in the offices. Of course, people love him, and of course there are people who don't love him because of his deeds. If he don't stand with them, who will stand with them? Nobody. You see, this is why I'm here. Maybe I'm the only person who can help me. You know, that guy, since the day I knew him, he has been doing, okay, ni karao tu, unajua karao wa Kenya, lazima tu saingine, lazima utamchota tu kakitu, unaelewa. But apart from hiyo kuchota ile, na yake si ya kulazimisha, ni ile ya roho safi, unaelewa. So, I've been witnessing a lot of goodness that he has been doing towards me, and my company too. So apart from that, I have nothing to explain about him. No. So he's a good-hearted person. Mm-hmm. And that is what I like about him. And maybe the society doesn't have another good person. So when you find one, protect him and stand with him. And that is what I'm trying to do. Okay. So, we'll try where we can to see. So how's your situation? Like, how, now that you're out, and what are your plans apart from the DCI part that brought you here immediately? I want to get back to my children. Your children, so yeah. You told me once that ushachukua na kana wao. My wife, vile nilienda missing, ninasikia ngao alichukua watoto wangu, na already tulikuwa tushaongea na court. Court ilikuwa imenialao nikae na watoto wangu. But saizi ni yako na wao, na sitaki hivyo. Yes, mwanamke mzuri wa kulea watoto. He's not a mother figure. Oh, she's not. She's not a mother figure. Okay, if I tell you yesterday she was here, and how, according to the way she was talking, she's not a good woman. I will not be surprised of what you will say to my ears. I know she's not a good woman. This is why I don't trust her even with my children. Okay, can you please explain us what you found kule venye kulikuwa na nini na nini na nini? Where I was kidnapped? Yes. And how it happened? Maybe, please, tunaweza taka kujua ni nini kilitokea na kulienda aje mpaka ukajipata kwa hiyo situation. Please, acha nikuambie. Watu huku nje ni wanyama. People here outside are devils. Mimi nilikuwa nimetokea kazi vizuri. Nikasema instead ya niende home, it is tour and it is on a weekend. Wacha niende and have a drink because I had some things running over my head. Kasema nisitulize. Nika have a drink. Wakati tu ninatoka ninaenda kwa gari yangu. Kuingia tu hivyo tu. Mimi sikujua, mimi niliona nimeekelewa gun kwa kichwa yangu. Mimi nikashuka, nikasema mnataka nini, niambieni vile mnataka. Kama ni pesa, mimi nitawapatia. Akaniambia wataki pesa yao, tuende na wao. Na wakanitoa hadi kwa gari yangu, wakanipandisha gari ingine. Uwe? And then they, sijui ni nini walinifanyia, sijui walinigonga kichwa. Nikakuwa unconscious. Sijui what happened after that. Mi kuamka ninajikuta I'm in a room. Nimefungwa mikono, nimefungwa miguu. Lakini at that particular time nilikuwa nimekalishwa chini. Nilikuwa nimekalishwa on a metal, like a metal stool. Mm-hmm. And
And then wakaanza kunifanyia vitu zingine, mara leo wananipiga, and then wananinyima hadi chakula, even a basic thing like a food wananinyima. These people are, huku nje kuna watu wa nyama. These people used to beat me, and then at least I got a face, but these people used to beat me up. Ni kama wanataka kunipiga waniwe wanikule. Kwa nini? Si kujua, even there was a time niliwauliza, ni nini hii mnataka? Kama ni pesa mniambie, mimi nitawapatia. As far as you let me be, mimi nataka kutoka. Mniachilia hata kama ni pesa, nitapiga simu moja na mtapata. Lakini hawataki hivyo. Hawana kazi. Hawataki. Like, hakuna kitu wananiambia, wanataka tu kunitesa na kunipiga. What? And then they used to give me some weird foods. That is after nimekaa hivyo, nilikuwa nimefika mahali nimekosa hadi nguvu, like hadi sioni mbele. Wakati hiyo ndio sasa time waliniletea food. Na hii food yenye waliniletea very weird foodstuffs. Kuna kutu wameletea vitu hata sijawahi kula. Mimi najua nimekula food type mingi sana, lakini sijakula that kind. Kuna kutu wameletea liquid something iko colored like greenish. Weird things. And then kuna time waliniletea nyama, si kujua ni nyama ya nini. But ilikuwa weird design. Si hii nyama si ya mbuzi. Si it's not a seafood. Si white meat. Ni red meat lakini si ya ng'ombe na si ya mbuzi ama ya any other animal yenye nimewahi kula. Very weird. Si kujua ni ya nini, but it was very weird. These people are very weird. And then the way they used to beat me. Okay. So what you gonna do? Let's see whether the cop amekombe anakupigia. Amesema anakupigia wewe. Okay. If that is what brought you here exactly, that unamtaka, akwangi mbali kama sasa hii kwanza vile amenini. Akwangi mbali. Anakuanga, like, we can see what we can do kwa sababu mambo ni mengi, ndugu yangu, mambo ni mengi sana. Yani, hata mimi nasikia, like, akili yangu I function kabisa, niko down. Hata ndio huyo. Nianza kwa nini kweli? Fungua! Mbona angalikiwa ni nani? Mwafa. So, sijali Mr. Mwangi. Hata kama ofisa atachelewa ama nini, but mi kitu nilikuwa nakuomba sana, hii mwili yako ni ya maana sana bro, sana. Ndiyo maana mi nakuambia, tusiposimama na watu wenye hawajiwezi, ama watu wenye wako na roho mzuri, nani mwingine atasimama na wao? Itakuwa ngumu ndugu yangu, itakuwa tricky kwa sababu na wakati ulikuwa pale umeshikwa ndugu yangu, like huwezi kumbuka watu kadhaa, maybe ukakumbuka. Nakumbuka only one face, the guy that used to stay with me. Yo wakati I think yeye ndio alikuwa anawachwa, yeye ndio alikuwa in charge of me, yeye ndio alikuwa anawachiwa mimi. Namkumbuka vizuri sana, nikaweza muona naweza mkumbuka. Why? Okay, let's wait for the officer. I know he has some interrogation, although he's out of job right now. But let's wait for him and everything will work out. See, I will do anything. Adia talk, adia rudishe kazi. Rudishe kazi. Yes, my people, for now, you've heard Mr. Mwangi. He's just from, you understand the situation, right? So we appreciate a lot for your love and support and everything that is happening or the support that you're giving. Be blessed in wherever you are. Kaa ni usiku, lala salama. Kama ni mchana, basi shinda salama. Asante.